Wewe kazi yako ni kuombaomba pesa. Watu wako Saudi wamerisk maisha yao. Watu wako Qatar wamerisk maisha yao. Watu wako Lebanon wamerisk maisha yao. Wako Arabu huko wamerisk maisha yao. Wewe kazi yako ni kuombaomba pesa. Kama una pesa, kaa na mamako. Kama una pesa, kaa na mamako. La sivyo, panda ndege pia uende Saudi. La sivyo, panda ndege uende Amerika. Wacha kusumbua watu. Walikuwa hapa Kenya, ulikuwa unawachukulia black fucking, ulikuwa unaona wajinga wajinga. Ulikuwa unaona wafai. Sasa ushapanda ndege ni watu wa maana. Kama una pesa, kaa na mamako. Si ati nimeenda kurisko marabu, marabu ananitesa. Alafu wewe unakuja nye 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 nye. Wewe wazungu kwa wananitusi wakisema blood fucking the black nigger. Alafu unakuja kuniambia nye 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 nitumie pesa. Na usipotuma tena wanakuita majina mingi. Usipotuma pesa wanasema wewe ni mbaya, una roho chafu. Kama hauna pesa kana mamako. La sivyo panda ndege pia. Eh. Hey, amekuwa Kenya amehangaika sana. Amepanda ndege ameenda kurisk maisha yake kutafuta maisha mzuri. Wewe unaanza kumtafuta maneno. Kama una pesa kana mamako, la sivyo pia tafuta passport, pana ndege. Wale watu wana risk mashaa bwana. Mtu ako Saudi, kwa Arabu, kwanza mwanzo ana risk mashaa kabisa. Ako Dubai, ana risk mashaa. Kama una pesa, kaa na mamako. Usisumbue watu ambao wamepanda ndege, wameenda ngambo kufanya kazi. Usisumbue hao watu. Mtu akikusaidia, anakusaidia kwa hiari yake. Si lazima akusaidie. Sio lazima akusaidie. Sijui kama unanipata watu wangu. Sijui kama unanipata. Na kama ni lazima, panda ndege uende Amerika. Panda ndege uende Dubai. Panda ndege uende Saudi. Si lazima akusaidie. Sijui kama unanipata watu wangu. Wacheni tabia za ujinga, wacheni tabia za blood fucking. Kusumbua watu, watoto wa watu wameenda kuhustle kule nje. Wana risk maisha. Unaanza kwa dhulumu, kupatia maneno machafu machafu. Elekeni ujinga huko, siogopi. Mimi naambia ukweli. Kama una pesa, kaa na mamako. La sivyo pia panda ndege. Enda. Kama una pesa, kaa na mamako. Siogopi. Shasema.